Haya ni maoni yangu. Unaweza kubaliana na mimi ama ukatae. Ama unipinge pia. Lakini kulingana na mimi, mwanamke ana uwezo wa kulala na mwanaume amtakaye yeye mwenyewe. Na mwanaume mara nyingi yeye hulala na mwanamke yule amempata. Lakini ikifika wakati wa kuoana sasa ndoa, mwanaume huoa mwanamke amtakaye na mwanamke huolewa na mwanaume yule amempata kwa wakati ule akitaka kuolewa. Kwa hiyo mwanamke anayo mamlaka ya ngono, lakini mamlaka ya ndoa yako na mwanaume. Ya, ni hayo tu.